What's poppin', what's poppin'? It's your boy Viva, the boy Vale Scacca di Souza. We're taking over another day, another reaction. You know what? Call me Vale Scacca. Katika video reaction, all the way from 255. You know what? Tizi kama tizi, bongo kama bongo, chinga kama chinga, ibla kama ibla. You know what? Ana kwambia, nitachelewa. Acoustic flani hivi, unyamwezi mwingi anaitwa chinga. You know what? Acoustic moja kali kabisa, anaitwa audio. Watu tukasubiria tukapoa video moja kali ya kinyamwezi hakuna. Director Ivan alifanya unyama mwingi. Final, wamekuja metu brace na acoustic flani hivi. Unyamwezi mwingi, nito Viva the boy, Vale Scacca di Souza. I'm so excited. Nataka ngale chinga, ni acoustic moja. Man. Kinyamwezi kama wote mzee. Hata nikacheki watu wengi wameniandikia, man Ibra katoa, man Ibra katoa, man. Nilikuwa mbali mzee, ila final I'm here, man. I'm so excited. Call me Viva the boy Vale Scacca di Souza. Usubscribe hapo chini kwenye red button, una turn on notification kwa makengele, unakuwa kwanza number 1, number 1, number 1 kupata reaction kali za kinyama. Unyamwezi mwingi. Viva the boy Vale Scacca di Souza. Excited, man. I'm so excited, man. You know what? Another day, another reaction. Here we go. What? DSM, yo. Tuchelewa, nimbo ambao unaupenda. Nakubali. Nimbo ambao nimezungumzia mapenzi. Iyo. Nimbo ambao watu wengi wanapenda. Wee, chinga! Kapiga cutting moja za kinyamwezi sana fana wei zake kama tatu hivi. Nyamwezi mwingi. Ye, mbona naimba kwa feeling. Mm-hmm. Ya menikuta, ama amewakuta watu wengine. Mm. Siku zote katika maisha yangu huwa naamini kwamba kipaji ni kufikisha ujumbe ama kuongea kitu ambacho mtu akisikia nakubali anaweza akahisi ni yeye. Bwana Ibra aliona hapo Dar es Salaam yote kama endo anamiliki, ni kama king of Zamunda. Unyama swingi. Nimesha kusikiliza na kuangalia. Nitachelewa acoustic by B-boy. Welcome. Kwanza natukaribisha, welcome. Unajua nini Ibra? Asante sana, tupe show. Show kari mzee unyamwezi. Chinga. Kanipigia kwanza white suit flani, full suit moja white kwanza juu mpaka chini. You know what? Unyamwezi mwingi. Mwanangu anapiga trumpeta niko hivi mzee ana habari pa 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 pa. Unyamwezi mwingi kweli acoustic. Nakubali show kali mzee. Nimemind sunset flani hivi. Sunset kama yote mzee wako juu kwenye rooftop flani, afu upepo flani wa Dar es Salaam mzizima unapepea pale. Unyamwezi kama wote mzee. Yeah. Sijui atanifanyeje, sijui atanifanye nini mimi. Mana atasiamini. Noa, likulake hapo kungoje, ila bado haingia kilini. Bale, sikia sauti mzee, sauti inachoma mzee, inachoma. Mana shakula ya mini ya we. Kwa mashoga zoli chwacha mafumbo, ngoja ngoja inanyumiza tumbo, masiki nyumesha fata mpumbo. Ibra ikesuka na umwa tumbo tu, you know what? Rego. Kumbo, yani umesepa. Eish. Umezi acha smejeza narundo. Na unaponda yangu fupinyundo. Drop a comment below, iyo yangu fupinyundo ni kitu gani na umeponda yangu. Yani kwamba, Ibra mfupi, au something fupinyundo, I don't know, anaongea kuhusu nini fupinyundo. Drop a comment below na niambia umeelewa vipi umstari. It's Viva the boy, Vale Scacca di Souza, another day, chinga! Another reaction, we're going. Nangonga tajiri wa vundo, ndo chanzo menkwepa. Na ima imani tajijengea, nisiku waze kubaya, kubaya. Unyamwezi mwingi mzee. Mana bifo nilitimia, leo wefano panama umepanduka. Ladangu inyota imefifia, wamekuteka weha, ya weha. Kwaza analia ile, weha, paka chiri mzee, cheki unyamwezi kwa zee. Ladangu inyota imefifia, wamekuteka weha, ya weha. Simanzi menele mea shiringi mepinduka, kama usiporuti. You know what I'm saying? Tachelewa, unyamwezi mwingi, cheki sunset flani hivi, unyamwezi mwingi, tumetulia zetu hapo. Tachelewa,
kupona nitachelewa nitachelewa mama nitachelewa kupona nitachelewa kupona maradhi ya moyo nitachelewa yeah kupona nitachelewa Beno mimi nimemind sana nimemind kwa sababu hii acoustic moja ya kibabe sana ni kwamba watu wametulia zao wamepiga black zao nyuma t-shirt black au nguo outfit zao black mshikaji kapiga white moja kali yani full nini cutting moja matata na wei zake kama zote afu kuna mkiti moja gold hujakaliwa nini umekaa tu nyuma pale afu iba analia afu kuna ki TV flani hivi old school analogi moja kali ya kinyamwezi sana ujiamo zibuya ona kupona nitachelewa mama haya Afu mzee muongo anapiga tarumbeta. Ah kama ndo yeye vile hapo. Yeah. Mimi najaribu kujisaulisha ila moyo unagoma, unagoma. Hasa nikikumbuka zako methali na nahau. It's na nahau. I like it man. Unagoma. Hasa nikikumbuka zako methali na nahau. Eish. Japo nanyonesha dharau moyo hautakikoma kukoma sikia sauti mzee bonge sauti mzee kijana analia mzee na alitutahadharisha acoustic na kwanza ametuwatahadharisha jamani msinionize nalia sana ila labda kuna yamenikuta au kuna watu yamewakuta cheki unyamwezi mzee methali na nahau noma sana unanionesha dharau moyo hautakikoma kukoma Mwingine stakipenda na usizani kanta kusahau Oh mana, vita penzi lako tapigana Hey, mstari unaupenda ila kuimba siweza kwa Vita penzi yako nitapigana Na, you know what, man, I like it, I feel the melody Takusahau, oh mana, vita penzi lako tapigana Nikiamini utarudiwe changama Mana siko saujue, kuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchua Na pia nisema katika video, mstari napopenda na kuunga yu Kuki kwa nguruwe Kwangu binadamu, hey man, sikia Mana siko saujue, kuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchua Wanagombana Afu anashuka anakwambia siku zote upata na I like it, this shit Mana siko saujue, kuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchua Siku zote ndo naopatana Ama unapenda minavyo lalama Sijui nilipokosa Kama unapenda minavyo lalama You know what, let's pull up once again, buddy Wanagombana na upenda msalio kupitiliza mzee eti wanagomba yani leo wanagombana amepanda juu kabisa wanagombana siku zote faka shuka hapo hapo tini fasta unyamo mwingi ibra chinga wake up man patana ama unapenda minavyo lalama sijui nilipokosa ujue ama lengo ujue mimi najua wewe langu fungu mema imani nitakijengea nisikuwaze kubaya kubaya mana bifo you know what You know what, man, Iba, let's get it, you know what I'm saying, we go, man. Nilitimia, leo wefano pandama umepanduka, ladangu inyota imefifia, wamekuteka weha, weha. Cheki unya mwezi nyuma pae kuna sunset moja, kari sana, man. I'm not sure kama ni asubuhi, ni sunset. Au imekuwaje kuwaje pale, I don't know, ni asubuhi au ni jioni sunset flani. Nadhani itakuwa ni jioni moja, kari sana. Unyamwezi mwingi kuna jua fulani alafu huyu cameraman anaitwa nani I don't know nani ameshoot video ile unyamwezi mwingi zani amelifesti jua fulani hivi na still bado tunamuona Ibra Tedi anakuambia ni yeye Manzi menelebea shilingi mepinduka Unajua nyuma ile kama usiporudi nitachelewa kupona nitachelewa nitachelewa mami nitachelewa check nyuma check nyuma kule Nyawezi mwingi mzee Kupona nitachelewa Kupona marathi ya moyo Nitachelewa Kupona nitachelewa Kwasiwewele nitachelewa Ona kupona nitachelewa Nitachelewa Pamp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 
the sifa tu man. You know what? Let's go. Chalenita chale.
Mary, you know what they let it was everyone. Katisha sana they let any kwanza kile kitendo cha kulimulika jua wewe. Amen. Unyamwezi mwingi mzee Katisha. Katisha kama Katisha. It's Vanessa Kaka ni Souza alikuwa Ibra all the way from Konde Music Worldwide aka Chinga. Konde gang moja pale. Unyamwezi mwingi sana. Acoustic moja kali ya kinyamwezi ya nyimbo ya nichachelewa fulani. Kwa hiyo Ibra ametubless vitu hivi vitatu. You know what I'm saying? Ndani ya track moja katupa audio. Katupa video moja, amen, video nyoko. Afu waja kutubless na acoustic moja kali. Katupigia full white suit nini, nyamwezi mwingi nini. Elislamu yake yuko rooftop pale. Katulia zake, nyamwezi kama ote. You know what? It's V, Valley Boy, Vanessa Kaka ni Souza. Usawo subscribe wabu chini kwenye bread butter. Una turn on notification wa makengele. Ulo kwa kwanza kupata reaction kali za kinyama. You know what? Another day, another reaction. You know what? I'm out.